So mimi nikaona sina haja na watu kukaa kwa boma la mtu. Si mimi niende mahali nilikuwa naenda. Kuingia kwa nyumba naomba nakaa dakika tano. Dakika mbili tu mtoto anashinda wewe. Bitis wanaita huyo mgenja. Nikauliza mama mgeni gani? Akaniuliza mko hapa wageni gani? Si ni wewe tu. Labda nikajangaa huyu mtoto ananiitia nini? Si ni wewe ndio mgeni wangu? Yes. Na kina anasema ananiita ni nani? Akaniambia ambia mtoto nenda, mimi nitafanya nini? Mimi nitaa. Mgeni anakuja, nenda, mgeni anakuja. So ndio akaniweka kwa picha. Akaniweka kwa picha kwamba mahali umeona watu wamejia hapo kibali. Ukitembea sehemu za Mbezi, sehemu inaitwa kibali. So watu ambao wanajua kule. Hapa Goma kijana msichana wa 16 years, pepo inaangusha chini, ikimwangusha anaanza kuroa. Anaanza kuroa, alafu after 30 minutes akiroa anakufa. So akikufa anamaliza 30 minutes amekufa. Ukishika mwili hakuna kitu. Amekuwa baridi. Mkimbeba kama analala hivyo ni kama mtu wa kwenda kuzika, amekuwa baridi mzito. So huenda leo leo amekufa, wamepiga nduru ndio hao watu wamejia. So kwa hiyo wanakuitia waende kumsaidia, kuwasaidia kuomba. So nilipo aliponiambia nikachukua imani ya kuenda kudili na pepo, na nikaomba na nikaondoka nikaenda. Nikakuta pasta wa PNG hapo. Ametoa jasho na amekaa nje, mtoto amemfukuza. Hiyo pepo imemfukuza yeye kwa nyumba. Wote wako nje, group kama nyinyi wote. Wako nje wananyamaza. Wanauliza sasa tutafanyaje? Mtoto wakati pasta alikuja aombe wapeleke nje kwa wapeleke nje. Kwa sababu moja ilikuwa sio mbale, ilikuwa wanaenda kutoka Kamera. So moja ilikuwa kutoka Kamera. Wakaona tuombe tuweke nje tuzike, tupange mpango ya mazishi. So wanapo pasta anasema tunaomba atoke nje, akafufuka. So alipofufuka akaanza kuroa. Niposa pasta mshika msichana na mgongo. Na mgongo pasta akatoroka. Kaka nje. So wewe unaweza kukuta mambo kama hayo mahali unatumwa. So pasta akakuta amekuwa tai imefika na ana jasho. Na akaniuliza chakuga, unajua mimi hata hakujua mimi ndio nakuja. Nilipoanza kukuja akasema ndio huyo alikuwa kiongozi wa vijana Mbezi, ndio huyo anakuja. So nilipoingia akaniambia mimi sikujui. Hao mama ndio wanakujua, waliniambia mge mhubiri mwingine amepita ameenda kwa Mbezi. So sikujui, lakini naomba tu unisaidie kazi. Kuja nikuonyeshe kazi. So nilipoenda akanionyesha msichana ndugu ana roho. Viti yote nimewekwa kwa room nyingine. Sitting room imebaki bure. Speed ambayo na roll huwezi shika roho. Na nikaangalia huyo msichana na nikajua hii ni pepo. Nilipopeleka mkono yangu hapa nikashika ikaingia. Hapa ikashika ikaingia. Nikachukua miguu yake nikaweka kwa miguu yangu. Alafu nikaanza 30 minutes natakasa. Ninatakasa nini? Kuanzia vile mtu anakuwa anashika mimba. Yule mama anashika mtoto mimba na damu yake, na vile ina damu ya ukoo yote ya mama na wazee, nikaweka pole pamoja na anti na mjomba, nikatakasa from nowhere. So after that minutes jina ilikuja majina mawili. Ni kama mtu anaweza kuambia unajua Moses Kidigo, uwaulize wanajua Rose. Majina mawili sio Rose pekee. So ilipokuja majina mawili, msichana nguvu zikaisha. Akabaki akatulia hapo. Wakati majina ilikuja kwangu, yeye akatulia, akawa sasa anaanza kutoa tu pumzi because alikuwa anaangalia. Na nikawauliza mama, hata shosho alikuwa yeye, kauliza mama shosho, huyu mtu ambao jina lake ni ABC unawajua? Akaniambia wacha tu, kama ni huyu wacha tu. Nikiniwaje nini? Huyu ni aunt yake, huyu ni mtoto. Ni aunt yake alikufa kabla wewe hujazaliwa. Kabla mimi sijazaliwa. Akaniambia sasa, anasema sasa tumejua ni ukumbusho na tayari. Na hatuwezi kufanya ukumbusho wake because tuna watu tano wale ambao wameaga hapa na hatujafanya hata mmoja. So yeye ni mwamisho. Lakini mama yake mzazi alikuwa mseri kanisa Yesu, amekufa na kisa hicho. Hatujakufanyia. Baba alikufa, mwingine atakufa, mtoto atakufa. So huyu namba 5
alizaa mtoto, ukazika hapa, tena yeye mwenyewe alikufa.